Yes, hello guys, hapa ni Bendy TV online. Kama unajua kusubscribe channel yetu, fanya subscribe, kushare, kulike na comment ili wa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati. Hapa ni morning day, ni siku amazing sana ambapo tutakwenda kupiga story mbili tatu na blaza ambaye anakwenda kumuona kwenye jicho la kamera yetu na simu nyingine ni blaza Decky ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya music ya Bongo Nyaro hapa kwetu nyumbani. Blaza vipi? Poa poa. Ko fresh? Niko poa. Nazingatia? Eh, kama kawaida. Ya, bana, hongera sana kwanza blaza. Nashukuru sana. Ya, tunapoangalia kabisa kwenye channel yako pale tunaona kabisa ngoma ya Mbembe ipo on trending sana hapa kwetu nyumbani. Labda ulitumia mbinu gani kwa kuiweka hii ya kwanza trending hapa kwetu nyumbani? Ni nyimbo tu imeyapendeza watu. Mashabiki wa na taifa nzima la Kibembe limepokea kwa moyo mmoja, ndio maana inakaa vizuri, inafanya vizuri. Ya, na kiukweli tukiangalia imekwenda kuatikisa wasanii wengi sana na imekwenda kuwa ni gumzo sana hapo mtandaoni ya watu wengi kwamba sijui Blaza Decky na Nyago tusingetegemea kolabo hiyo. Labda kwako tunahitaji kufahamu ni nani ambaye alikwenda kumshirikisha mwenzake hapa. Mimi ndo mwenye ngoma yangu, ndugu yangu. Usimuone ipo soko kwenye account yangu. Ipo kwenye account yangu na mimi ndo nimemshirikisha mimi. Mimi ndo nimemface nikamshirikisha. Ya, lakini tukiangalia kauli za Nyago amekwenda kusema ya kuwa yeye hajashirikishwa bali mmeshirikiana wote. Kauli hiyo labda ulichukuliaje? Sasa nategemea na uelewa wenu sasa make nachojua kwenye collab ni kwamba kuna kushirikishwa na kushirikisha. Sisi tunaelewa. Kwa masuala ya kushirikiana labda tungekuwa kwamba tupo kwenye lebo moja. Umeona eh? Lakini mimi ndo nimemshirikisha. Tuseme kwamba mimi ndo nimeandaa kitu changu, nimekiplani pale nikaona no mdogo wangu anatakiwa kuwepo kwenye kazi. Kwa kitendo cha kwenda kumchukua na kumapproach, kumuelekeza kitu gani cha kufanya kwenye project yangu na kutaka yeye ashiriki. That's mean kwamba nimemshirikisha. Ni kitendo cha kushiriki au kumshirikisha mtu, kumtaka mtu aje kwenye issue yako. Yes. Ya, pengine ni kulingana na ukubwa wa ngoma, ukubwa wa kazi uliopo ndio maana alikwenda kutoa kauli hizo, kwa sababu tulipoingia live pamoja na Nyago alisema ya kuwa yeye hajashirikishwa bali mmeshirikiana kwa ngoma hiyo mpaka mmefikia iwe ya kwanza kabisa hapa kwetu nyumbani. Labda na ndio maana tunahitaji kufahamu kitu ambacho kilichangia hapo, pengine kuhusiana na ngoma hiyo alihusika aidha. Mimi nafikiri kwa uelewa wangu kwa haraka haraka anaposema kwamba tumeshirikiana, mimi pia namuelewa kwamba yupo sahihi na ana maana kwamba katika maandalizi ya ngoma tulikuwa pamoja, umeona? Tumeachia ngoma tuko pamoja, tunashirikiana, umeona eh? Mpaka tumerelease kazi, mpaka kazi imefika kwenye hatua kubwa, pia ni ushirikiano wake na wa kwangu. That's mean kwamba ndio maana natumia hiyo kauli kwamba tumeshirikiana. Ina maana kwamba ameshiriki pia part ya kuhakikisha kwamba ngoma pia mashabiki zake wanaipata. Sio, unaelewa? Yes. Ya, pengine mashabiki zako wangehitaji kufahamu kitu kimoja kutoka kwa kuhusiana na ngoma hiyo ya Mbembe. Ya, kuna baadhi ya wasanii ambao wamekwenda kutoa kauli ya kuwa ngoma hiyo imekwenda kukopi kwa Kizzoboy Obiyo ambaye si mwingine ni P-Boy pamoja na Kizzoboy. Labda tungehitaji kufahamu kweli ambako hapo ni kweli gani. Amna ukweli wote hicho kitu, kwa sababu ngoma kama ningekopi ingeshashushwa. Ngoma ipo mtandaoni inafanya vizuri na sijakopi kwa mtu yote. Labda angejaribu kwa play ngoma yake. Afu aplay na ingo mangu ili muone different kwa wapi. Amna copying yote, isipokuwa anahitaji content. Ni mtu anahitaji kuongelewa yeye. Na Decky, yani anahitaji kuongelewa na Decky. Na mimi waga simpi mtu ya time ya bure, labda alipie hela. Yeah. Yeah, labda tunahitaji kufahamu ugomvi umeanza vipi kuhusiana na ngoma hiyo ya Mbembe. Amekurupuka tu, mimi sijakufikiria hata siku moja kumshirikisha kwenye ngoma yangu. Sijakufikiria kama kuna msanii huyo anaitwa Kizzoboy. Sijakusikia hata hiyo ngoma yake ambayo anasema kwamba sijui nimekopi. Sijakusikia hata siku moja. Kwa hiyo niseme labda ameona ngoma imeenda vizuri. Na baada ya kuona ngoma imeenda vizuri, audio kwanza ilianza kutikisa kama unavyojua. So akaona apite umomo ili kuona kupata zile interviews na kuwekewa attention na watu pia. Ili watu waende wakasikize ngoma yake. Kwa sababu lazima mtu asikize ngoma yake akompea ngoma mbili. Kitoto cha kwenda kusikiza ile ngoma yake kukompea, tayari unamongezea nini? Viewers. Sio, unaelewa? Kwa ni moja kati ya system pia wasanii wabovu wanatumia ili kufuatiliwa. Yeah. Ya, lakini pia vile vile tunahitaji kufahamu kitu kimoja kuhusiana na ugomvi huo umezuka sana mtandaoni. Ya, labda ni comment gani ambayo ulikwenda kukutana nazo pale ulipokwenda kuachia ngoma yako? Ya, comment ni nyingi nzuri. Nyingi sana nzuri. Yaani na comment sasa hivi na ngoma yangu ina siku kama 4.
video ya comment kama 300 na zaidi, inaelekea comment 400. Yes, lakini comment takriban 300 na ushare kule ni nzuri, zote zime appreciate ngoma na wabembe wote wamepokea ngoma kwa moyo mmoja. Kifupi ngoma ni kama vile wabembe walikuwa na kiu fulani hivi. Na hatimaye nimeenda kuondoa kile kiu sasa. Wabembe wote wamepokea ngoma vizuri. Challenge kibao. Yeah. Mm. Komenti gani ambazo uliwahi kuzipokea ambazo ziliutoa kwenye mudi? Mashabiki zangu hawajatoa komenti yote mbaya. Sipokuwa labda watu wengine. Ndio kuna komenti alitoa sijui hiyo ngoma ni ya Kizo. Kitu kama hizo, sasa kitu ambacho unakuta mtu ameelewa zake anakuja ukomenti hivyo kwa uweze kufuatilia. Na ni comment ambazo of course kimsingi vinamkata msanii. Lakini ukiwa kama mwanamuziki usitegemee comment nzuri kwa kila kazi unayofanya. Na usitegemee comment nzuri kwa 100%. Comment nzuri za kuja kwa 90%, 70%, 80% kulingana kazi yako ilivyo kubwa. Basi comment mbaya pia lazima zije kwa 20%, 10%. Unatakiwa kudili nazo. Ukiwa kama mwanamuziki mpambanaji lazima ukutane na changamoto za kila aina na lazima ujue namna gani ya kuzimudu. Yeah. Yeah, hivi ni jambo gani ambalo ulikwenda kulizingatia baada ya kuacha kazi yako? Kuzingatia vipi, yani baada ya kuacha project, baada ya kupokea zile comment, jambo gani ambalo kwenda kulizingatia hapo? Na appreciate na nimezingatia sana kuendelea kufikiria kitu kingine kikubwa cha kufanya baada ya hapo, ili kuapprove wale ambao wanasema wana comment negativity. Mimi na approve kwamba mimi nafanya vizuri na approve, natakiwa ni approve kwa supportiwa na watu wengi sana ambao ni wa jamii yangu. So nipo kwenye maandalizi ya kuandaa kitu kingine kikubwa ambacho tutakwenda kufunika hiyo ngoma, na naingia live kila siku kupromote kazi yangu. Yeah. Bwana, kama nilivyokuambia, hapa ni BND TV online. Kwenye mitambo ya kamera yupo Sadi, na huyu hapa ni Blaza Decky ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Nyaro hapa kwetu nyumbani. Kwa nasi chonjo kila wakati kwa kupokea taarifa ambazo zina uhakika ndani yake. Na hivi suni atakwenda kuachia kazi nyingine tofauti na ile ya Mbembe ambayo itakwenda kufanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani. Labda Blaza Decky, tunahitaji kufahamu kauli ambayo uipendaje kwa msanii ambaye unakwenda kumshirikisha kwenye ngoma yako. Kauli ambayo usipende kwa msanii unayokwenda kushirikisha? Ya, kwa sababu ukiangalia kwenye ngoma ulipokwenda kumshirikisha Nyago pale, kuna kauli ambazo zimetolewa, watu wamesema hivi na yeye akasema ya kwake pale kuhusiana na hiyo ngoma, ikaashiria kwamba Nyago amekwenda kuchangia kiasi kikubwa sana kwa kuandaa hiyo ngoma. Inawezekana hata kwenye verses zingine amekwenda kuchangiza pale. Kwa hiyo tunahitaji ufahamu kauli ambazo labda uzipendagi unapomshirikisha mtu. Kwanza mimi wasipendi mtu anapoongea kwamba mimi ndo nimefanya ngoma ile inakuwa kubwa na kati mimi ndo nimemshirikisha. Of course subiri shukrani kwa mtu husika ndio aweze kukushukuru, lakini sijapata kauli hizo mbaya kwa mdogo wangu. Sijasikia kauli yote mbaya ambayo amezungumza, isipokuwa labda kauli mbaya inategemea na the way utakavyochukulia. Mtu anaweza kukutukana kwamba cheki kofia lake nyeusi. Of course umevaa kofia nyeusi hapo, si ndio? Lakini inategemea sasa wewe umeipokeaje hiyo cheki kofia lake nyeusi. Umeona bana? Yes. Ukiwa kama msanii lazima umuelewa kwanza. Usiwahi kupokea maneno haraka haraka na kutaka kuyafanyia judgment. Lazima utathmini, je, huyu mtu kaongea kitu akiwa na maana gani? Mfano, hivyo anavyosema kwamba tumeshirikiana. Binafsi mimi nimeelewa kwamba tumeshirikiana of course katika kuandaa, kufanya challenge. Pia nafanya challenge kupromote kazi yangu. Yes, kushare link, kuambia mashabiki kwamba wawe tayari kupokea ngoma yangu. Umesikia? Huo ni ushirikiano, kwamba sio kwamba mimi mwenyewe ndo nimeshiriki kwenye kupambania ngoma. Hapana, lazima ukweli usemwe. Yeye pia anashiriki kupambania ngoma, that's why anasema kwamba tumeshirikiana. Yeah, lakini kwenye uhalisia wa ngoma kwamba ni nani amemshirikisha mwingine, mimi ndo nimemshirikisha mdogo wangu. Yes. Yeah, so kauli kama hizo mimi sijasikia kwa mdogo wangu kauli mbaya, na nachukulia fair. Yes, na papo hapo ulipokwenda kuachia ngoma hiyo na ukaona mapokezi yamekuwa vizuri sana, hata kwa Wabembe wamekwenda kuipokea vizuri sana, na kulingana zile ngoma ambazo ulikwenda kuzitoa hapo awali, ni kitu gani ambacho umekwenda kujifunza mpaka sasa? Mna chochote ambacho nimejifunza, isipokuwa ngoma nilizozitoa awali ni ngoma kali, zilipokewa vizuri, na pia ngoma nimeitoa ni ngoma kali, imepokelewa vizuri. So mna tofauti, kwa sababu mimi nitoa ngoma nyingi sana ambazo zipokelewa vizuri. Tena zamani, sio sasa hivi. Nimetoa ngoma nyingi, nitashangaa kuna bonani
kuna simama, kuna tuende wapi. Yaani ngoma kubwa kubwa tu ni kilala, sio naelewa true love. Zilichukua chukua matunzo hapo, sio naelewa. Na mpaka leo bado mashabiki wanaendelea kuziomba hizo nyimbo. Na zi wanataka zipandishwe mtandaoni. Hiyo inaashiria ni kiasi gani mimi nimeandaa ngoma kubwa hata hapo awali. So mashabiki zangu wako pale pale na nazidi kujifunza kuwa mashabiki bado wananihitaji sana. Natakiwa niendelee kupambana kujifunza vitu vipya zaidi na zaidi. Yeah. Ya lakini pia kuna kauli ambayo mashabiki zako walikwenda kuitoa hapo kwenye comment, pengine kwenye comment ya nani challenge ambayo shabiki zako walikwenda kuzifanya hapo, lakini kuna comment ambayo ilitolewa kwamba sasa kwa nini Blaza Decky apendaki kufanya collaboration na wasanii wa kike hapa kwetu nyumbani? Labda hiyo imekaje? Wasanii wa kike? Yeah. Kwa bahati mbaya kipindi wasanii wetu wa kike wameanza kuibuka hapa, mimi nilikuwa sipo tena hapa. Nilikuwa kidogo nimetoka. Nafikiri hilo watu wanalijua vizuri sana. Nimerudia na nipo kwenye mazungumzo na Uba. Nafikiri tusha confirm kila kitu, shaka sawa. So naingia studio na Uba kufanya kazi na Uba. Na hata hivyo kipindi Tina Brenda alikuwepo hapa kabla hajaenda siku market, Tina Brenda nilikuwa nimeshaingia naye kwenye mazungumzo tayari. Kwa tushaanza kuandaa kazi. Bahati mbaya akapata dharura. Kwa ni moja kati ya wanawake mabinti zetu. Watoto wetu wa kike ambao nilikuwa nimeplani pia kufanya nao kazi. Kwa hiyo watu wajiandae kupokea ngoma mimi na Uba, lakini pia sio Uba tu, mpaka Dogo Zoo, mpaka wengine ambao wanafanya vizuri. Wajiandae. Yeah. Ya labda mpaka ufikie kufanya kazi na Uba, lakini tunafahamu kabisa Uba yupo kwenye nani label ya Team Striker pale. Imekupatia wakati gani kuongea na Uba mpaka ukafikia kwa P-Boy? Ah, imechukua muda kidogo, lakini unajua ile ni label ambayo tunaishi vizuri na kuna shida yote, isipokuwa nilicheki management yake kwa kuonyesha ile respect kwanza. Kwa sababu tu mama na namba za Uba ndo nimcheki direct. Amna sikwahi kumcheki Uba direct. Na chat naye of course tunaongea, tunapiga ma story, tunatania. Lakini ikiwa kipindi cha kazi lazima ni show respect. Nilicheki management yake. Nikawaelekeza, wakaniambia basi poa, tutaangalia tuingie kwenye mazungumzo makubaliano, tukaingia kwenye makubaliano, tukamalizana. Then wakanipa ruksa sasa kumwambia Uba ninachokitaka. Baada hapo nikamwambia Uba yapata kitu cha mwezi mmoja. Sabati mbaya Uba alikuwa kidogo ameenda Kigoma. Yeah, Uba anafanya hizo traveling za Kigoma hapa na hapa. Ndio maana yeye sasa hivi ndio yeye anachelewesha sasa audio yenyewe. Lakini tungeshaingia studio kitambo sana, ungeshaona hadi post. Yeah. Kwa hiyo unapoandaa nani kazi na msanii mwingine, unaposema kwa utamshirikisha msanii fulani kama hivyo kwenda kufanya na nani Nyago Man, labda ni malipo gani ambayo alikwenda kufanyika pale? Amna, sio kila kitu kinahitaji malipo, isipokuwa heshima pia ni moja kati ya malipo makubwa sana. Yes. Yes. Kwa sababu nikisema kwamba nitaji ni malipo gani, ni hiyo inakuwa ni kitu cha ambacho ni siri kati yangu, aidha kati ya management yangu na management ya mdogo wangu. So nachoweza kusema ni kwamba kulifanyika makubaliano na tulingia kwenye makubaliano mazuri tu, mwisho wa siku tuka tumekamilisha. Siwezi kuweka public malipo wala nini. Yes. Yeah. Ya ebani, hapa ni BNTV online. Kama nilivyokuambia, tutakwenda kupiga story mbili tatu pamoja na Blaza Decky, ambao si mwingine, ni msanii mkubwa ambao anakwenda kufanya vizuri hapa kwetu nyumbani. Hivyo basi kaa chonjo kupokea ngoma kali ambazo amekwenda kuziandaa peke yake. Lakini pia kuna comment ambao mashabiki zako walikwenda kuzitoa kuhusiana na verse ambayo alikwenda kuitoa pale mwanzo pale, sijui ile mchobocha sijui nini hapa. Ya walifikia labda ile kitu umekwenda kulizauliza huko ukaweza kuipata hadi ukaweka kwenye ngoma yako. Kwa hiyo unahitaji kusikia ukiwatolea live, hiyo waweze kupata kujua kwamba huyu hapa ni Decky ambaye alikwenda kuandaa kitu hapa. Ile pale ni moja kati ya maneno ambayo nilikuwa nimeyapata sana kutoka kwa baba mkubwa. Mimi hapa niko naishi na baba mkubwa ambaye ndo amezaliwa wa kwanza kwenye tumbo ambalo ametoka babangu. Kwa baba mkubwa anajua lugha sana vizuri. Kwa mimi ndo nilikuwa kama mjukuu wake. So unajua tena si asili yetu kwamba ukiwa na baba mkubwa unakuwa unamuita babu. Sasa yeye ndo alikuwa ananituma kitu, kwa mfano akinituma wembe kanilete. So ndo chilangechi. Sasa nachanganyikiwa, sangechi ndo nini tena hiyo? Ananiangalia, ananicheka, afu mwisho siku ananielekeza, ngechiki iwe embe, mchubucha embe. Naona chini usiku tamwe manyonge embe. Ola nyinyi chio ngelengele yao. Sasa mwisho siku ngelengele ndo kitu gani tena mzee? Mbona anichanganya? Sasa mwisho siku ile kunitumatuma, nikaanaelewa. Kumbe ngelengele ndo kinga.
kumbe ngechindo wembe. Na kuna vingine akochi peni yeah. Kuna choo, kuna dirisha, kuna yani vitu vingi, kuna mlango, umeona, vyote vina majina kwenye Kibembe. Lakini kwenye vesi yangu nikataka kwanza nitumie hivyo vitu vikubwa viule ambavyo yeye alikuwa anatuma sana yeah. Alikuwa anapenda sana kuniagiza hivyo vitu na akatuelekeza kwao, nikasema hii kumbukumbu ya baba mkubwa ngoja niweke kwanza kwenye nyimbo hii kai naishi kabisa yeah, yeah. Yes, kufikia mpaka hapo ambapo tumekwenda kuwekeza mpaka sasa hivi kuhusiana na kazi zote ambazo umekwenda kuzichapa na kufikia mpaka hii hapa ya Mbembe. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu utofauti ambao ulikwenda kupata ulipokwenda kuandaa kazi hiyo pamoja na ile nyingine ambayo ulikwenda kuandaa hiyo hapo ya sijui Ololufe. Ya ni changamoto gani ambayo ulikwenda kuipata hapa ambayo ulisema kuwa hii hapa ni kali kuliko ile ya Ololufe? Utofauti upo ni mkubwa sana. Maandalizi ya nyimbo Ololufe ni nyimbo kubwa, lakini haikuweza kupata budget ya promotion. Hajua hata kama nitapromote mwenyewe lakini lazima niwe na budget. Umeelewa? Ololufe pia haikuweza kupata video, haikuweza kupata promotion ambayo mimi nimeiwekea nguvu kuipromote. That's why unaona Biabolo ilikuwa na nguvu kuliko hata hii Ololufe. Umeona? Kwa nilipopiga Biabolo ulipata budget ya kupromote. That's why watu walipata kwa haraka na watu wakaipenda, ni ngoma moja la vibe nini lika trend. Lakini nilipokuja kuandaa Ololufe kidogo management mabosi hawakuweza kuiwekea nguvu sana. Umeelewa? Kwa nikaja nilipokuja kuandaa hii idea na nikamshirikisha mdogo wangu, nikamwambia tufanye moja mbili tatu. Tulipata ile budget ya promotion. Kifupi management walielewa. Management zetu bana tuendelee kuzivumilia. Ukiwatumia ngoma na zisikiliza, wasipoelewa awaweki nguvu. Ila wakielewa ngoma anawekea nguvu na zinafanya vizuri. Kwa hiyo ndio tofauti ulioko kwamba Ololufe kupata budget, ila hii ilipata budget nzuri. Yeah. Yeah, labda ni neno gani ambalo unaweza kuwashauri wasanii wenzako ambao wanatoa kauli ya kuwa wamekwenda kukopi kazi ya Kizzoboy? Neno gani ambalo unaweza kuwashauri hapa? Cha kuwashauri tu waendelee kulalamika tu mtandaoni. Mimi napiga kazi. Eti? Waendelee kulalamika kama watoto wa kike. Ila mimi napiga kazi. Yeah. Kwa sababu mimi sijawahi kumwendea mtu kwamba umekopi ngoma yangu. Of course mimi kuna watu washakopiga ngoma zangu. Nilivyoachia ile Bonane, kuna watu waliacha Bonane kama wasanii wawili. Yeah. Kipindi kile kile nimeacha tu Bonane, watu wakaacha Bonane. Title hiyo moja. Na kuna baadhi ya melody watu waliiba wasanii. Lakini sikuweza kupanda kwenye mtandao wala sikuweza kupost popote. I appreciate. Kumbe madogo pia walielewa nilichokifanya. Ni wadogo zetu. Ngoja na wewe pia wapate umomo. Kwa hiyo hivyo wakapitia umuumu. Na sikuweza kwa face na ni wengine wadogo zangu kabisa ambao tulikuwa tunaongea. Umeelewa? Kuna wadogo zangu ambao walikuwa wanaandaa show, wanamweka Decky pale kwenye bango. Mimi sipo, wanamweka Decky pale, namuuliza dogo, mbona umepost afu mimi najiona pale kwenye show yako? Afu mimi sina taarifa kwamba bro nimefanya hivyo kwa sababu nipate watu. Nikamwambia dogo, unaharibu brand tayari. Yaani hapo unaniharibia. Watu wakija kwenye show yako wasiponiona watanichukulia mimi sipo serious. Hawataweza kukufesi wewe, watanjua Decky kumbe hajafika. Decky ni mzulumati sana. Decky haeleweki. Decky kwa watu wawe na akili. Title zipo nyingi za kufanana dunia nzima hii. Tukisema kwamba tutafuta title mpya, labda hivi hapo ndo title mpya kwenye dunia. Yeah. Biapo ndo title mpya. Lakini I love you zipo nyingi. Nakupenda zipo nyingi. My life, sijui vitu gani, sijui Mbembe. Kwa nini Mbembe ni mtu mmoja mwanangu? Hapana. Nani ambaye ana haki ya kuimba na nani ambaye hana haki ya kuimba Mbembe? Wote hapa. Kwa hiyo endelee kufanya malalamiko mitandaoni kama watoto wa kike, mimi napiga kazi inaenda na hamna video inashushwa. Yeah. Ya labda neno la mwisho kwa mashabiki zako pamoja na mashabiki wa Behind Vision TV. Mashabiki zangu endelee kuipambania kazi yangu, endelee kunisupport na na appreciate sana wanachokifanya kwangu na washukuru sana mashabiki zangu. Wapo active muda wote, nikiingia hata live wanani? Wanaingia live pia wanakuja kuangalia kitu gani mimi nakifanya live. Nawapenda sana na washukuru sana. Lakini pia mashabiki wa Beyond TV waendelee kufuatilia TV yetu, ni TV ya nyumbani, TV ya jamii yetu, so waendelee kuipa support. Yeah. Eh bana, kama nilivyokuambia hapa ni Blaza Jiki na umekwenda kumsikia mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Gumzo, kwenye mitambo ya kamera upo Sadi. Tukutane next time.